ari muthenya uria budget ya gifururi ikorirwo ikirekerio muthenya wa umuthi hihi matanya maku mauma mariko reke ngoro ngikiaraniria na wajiko erikana tatukoto tukimenya matanya mao ni mariko expectations on today's budget I would like the government to check on the prices of the basic commodities, that is the food items like unga, milk, gas, paraffin. Those are the basic commodities that affect most of us as wananchi. Wakimu, muremi munini, na kulingana na budget ya umuthi, nitumierekeire na matanya manene. Efeve mwananchi munini, tondu ya last time, ndia tufevire orona hanini. Toguo ru andu kwa jamana hurirwo ibanda mundu akaga gwa kwirerera. Naitwa Frederick Kinyungu. Hii mwaka budget ningependa iangalie mwananchi wa kawaida. Aswa the common the basic commodities kama chakula, unga, sukari. Hizo ndio vitu tunatarajia zishuke chini. Lakini tayari tumeona kwa gazeti kwamba kuna vitu zingine zenye zinashuka, zenye azi affect ule mtu wa kawaida. Like tumesoma kwa standard leo kwamba kufanya biashara ile ya mtu wa kawaida kama kuuza buchari, soup, mitura, wanataka kuregulate waeke rate nyingine yenye iko juu. So tunalilia serikali ikiwezekana ituteremshie hizo vitu zenye zinatu affect aswa sisi watu wa kawaida. Mimi nafanya biashara ndogo ndogo lakini tunaumia chini. So na haji government isikie kilio chetu na itusikie na itufanyie favor yenye ya kuteremshia basic commodities. Naitwa Chabi Alexis from Kitui. Mimi leo tunaweza sema leo kuhusu hiyo budget. Kama unaweza shughulikia mambo na tax, wanaweza tusaidia sana. Cause last time hawakuguzia mambo na tax, but kama wanaweza guzia this time round, wanaweza tusaidia sana kama sisi wafanye kazi. Cause ukiangalia sana mambo na business na iko chini kabisa. Naitwa Eddie na kwa sasa kile ningependa ni mwananchi wa kawaida angaliwe, azingatiwe kwa upana na urefu. Nikimaanisha haswa pande ya transport, kimafuta na pia upande wa chakula. Mimi naitwa Samindo. Expression yangu ni mambo ya upande wa chakula na unga come down. Kabisa upande wa chakula sana sana ndio tunaumia zaidi. Taguo kuruga wa jikoni. Na nidake na muno ni muthenyo wa budget tondu ndiramenya matanya maitu ni megukinyanira. Na umuthi kireingie da kuhoya thirikari ya bururi uyu witu ni matuikurukirie gachohi gatige kwambatirio beyo muthenya na gutuhingira nginya mathaa nore tugwikana mane keturute wira na kio nigetha tuhote kuriha thirikari micara ona ithi tumandikite wira ndikuogera mundu maingi murathimo muno thirikari mugithoma muturore ithuĩ athuri. Mau nĩmo mauma matanya ma Wanjikũ budget ya gĩbũrũri ĩtanarekererio. Hihi matanya maku mauma marĩkũ? Na hihi rĩ matanya maku nĩ makinyanĩire? Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, riakwa nĩ Wambui, Waicũgũ.